Ndio maana leo tulikaa pamoja watoe maoni yao ili nitembee na maoni yao na waniambie kama tutatembea pamoja ama tuache hii safari. Lakini vile mambo iko wameamua ya kwamba tutembee safari moja. Leo tunasema kwa sauti moja ya kwamba hii Kenya ni yetu na ni sisi hii Kenya ni yetu na ni yetu sisi wote bila kuangalia ukabila, bila kuangalia tribe, bila kuangalia kanisa wala rangi wala dini. Hii Kenya lazima tutafute share zetu kama watu wengine watatu wasasema ya kwamba hao wako na share. Watu wa ghetto wamesema wana shares na lazima tutafute pia tukue na shares. Wana ghetto mko ready? Mko ready? Mimi na nyinyi tutatembea pamoja mkinipea nguvu. Na yale nataka kusema leo ya kwamba ghetto tutakuwa tunawork na watu upinzani kama partners. Sisi vita yetu kubwa sio political reform, vita yetu kubwa ni economic reform. Inafanya vijana wakose kitu wa kufanya. So mimi naomba vijana kutoka kila mahali, ulikuwa unatoka Rift Valley, Central, Ukambani, Northeastern, Turkana, munijoin. Na leo tumelaunch kutembea kwa kila county. By next week saa zingine nitakuwa Mombasa ama nitakuwa huko Western. Sisi hatuna watu wanatufund, ni hao watu wa ghetto ndio wanatoa mbao mbao 10-10 ili tusikie maoni ya vijana kutoka kila mahali. Sina maana hiyo? Na mimi nawaomba na naomba Kenyans wale wako na goodwill ya kusupport, watu support ili to reach vijana wengine. Vijana wanauliwa usiku na mchana, wasichana wetu wanapata mimba na wanapoteza ops. Sasa zile vijana wana kazi wanakosa ops za kuoa, nao pia wanakosa ops za kuolewa. Enough is enough. Lazima tushikane bila kuangalia kabila, bila kuangalia rangi, bila kuangalia party, ili tupiganie hii nchi yetu. Wakina Raila na kina Kalonzo wamejaribu ya kutosha. Ni wakati yetu, lazima turudishe Kenya kwa mkono yetu. Mko ready? Mko ready? Mimi Calvin Sokoth Gaucho naonanga mambo mingi ambayo zinafanyika na vijana wetu wa Islam. Nilisema juzi ya kwamba government wakitaka kujua ya kwamba vijana wanatumika wakati wa